You. Good morning. Good morning, how are you? How to be doing this idea? Jana nimepelekwa lunch mahali, you should have told me to pick what I know. Why? Nichagua mayonnaise na guacamole. Mayonnaise and guacamole. Oh my god. Yani, uliangalia menu ukachagua mayonnaise na avocado. Kitu nakaa tamu. Napatia guacamole. But you'll have some mayonnaise in guacamole. Eh. Sa hiyo nafikiri ulikuwa unakaa mzungu sana. Nimeitisha kitu ya kizungu. Ni avocado na tunyanya tumekatakatwa. Na wewe waita wapo ananiangalia tu. Oh my god. Na mayonnaise. What kind of wezi kulika. Nimekaa hapo na njaa watu wanaitu. Si nigitisha tu nyama. Unapoa menu hapo unaangalia unasema, oh, I think I'm gonna have the mayonnaise and guacamole. Na unakaa hapo. Ni kama unakujanga huko kila siku. Mateso. Ilikuwa imasha na udame. Kimono ya isa.